Na msu dokta kabisa, jioni njema huko tuliko mpenzi mtazamaji. Karibu katika matukio ya kura 2022. Jumanne hii ya Agosti 16, siku moja tu baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu wa 2022. Mimi ni Dickens Luvanda, tayari basi kujuza yaliyojiri hii leo. Taarifa ambayo tufungulia jamvi la matukio 2022 ni kwamba mgombea urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga hatimaye amejitokeza na kupinga matokeo ya urais yaliyotolewa Jumatatu jioni na mwenyekiti wa IBC Wafula Chebukati. Akizungumza katika jumba la mikutano la KICC jijini Nairobi alasiri hii, Raila alisema kwamba Chebukati hana mamlaka kamili dhidi ya makamishna wengine na kwamba hakuwajumuisha makamishna wenzake kuandaa matokeo hayo. Alisema hatua za Chebukati kutangaza matokeo bila kuwashirikisha makamishna wote na kuwa na makubaliano ni za kidikteta, na kwamba alichofanya kingeweza kusababisha vurugu nchini. Odinga aliandamana na mgombea mwenza Matakarua Kalonzo Msioka na viongozi wengine wa Azimio. Amesema wataelekea mahakamani kupinga matokeo hayo. Nataka kuchukua tena fursa hii kutoa shukrani kwa Kenya wenzangu ambayo wameshiriki katika uchaguzi ambayo imepita. Wameonyesha ujasiri, wameonyesha uzalendo na upendo kwa nchi yao. Wakenya kila mahali walijitokeza wakapiga kura kwa njia ya amani. Na sasa yale ambayo yalibaki ni tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba ile ndoto ya Wanakenya imeheshimiwa. Tumegundua hitilafu ambayo imefanyika katika IBC ambaye imejaribu kutaka kukiuka yale ambayo Wakenya wenyewe walikuwa wamefanya. Tumeona yale ambayo imefanywa na yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi bwana Wafula Chebukati kwa kujaribu kupendua ili uamuzi wa Kenya. Anafanya hivyo bila kushauriana na wale wenzake ambao wako pale pamoja naye katika tume ya uchaguzi. Sisi wana Kenya na wana Azimio tunapenda amani. Tunapenda umoja wa Kenya. Tunataka kuona kama Wakenya wameungana kama kitu kimoja. Ndio tunaongea juu ya Azimio la Umoja. Tuko na nia ya kuona kwamba Kenya imetoka katika janga la ufukara, janga ya kutokuwa na imani na amani, na janga ya ubaguzi ya kikabila, ili Wakenya waungane kama watu moja waweze kutekeleza wajibu yao kulingana na ndoto ya wanzilishi wa taifa letu. Hatutakubali, nataka kurudia hai, hatutakubali mtu moja ajaribu kuleta vurugu katika taifa letu, kujaribu vile vile kubadilisha yale ambayo Wakenya wameamua kama watu moja. Wakenya hawatakubali, hatutakubali. Tutazidi kutetea nchi yetu na katiba letu kama Wakenya ili Kenya iweze kuendelea mbele. Asanteni sana. Mungu ibariki Kenya nchi yetu. Tukwe.